A few years ago, Alexander Maina was a troubled man, as making ends meet was quite a tall order for the veterinary technician. Until the day someone opened his eyes to commercial fish farming. Kuna kijana mmoja nilisaidia, nikamuonyesha mambo ya chakula ya samaki. Akaniambia wakati nitachimba kashimo kadogo, atanipa fingerings. Aliponipa fingerings kama 50, ndio nikakana hiyo 50 ikazaana kidogo. Alexander's decision to venture into fish farming coincided with the government's push to promote the activity under the Economic Stimulus Program in 2011. Baadaye ndiye serikali nikasikia ina muradi, ikaja tukaanza kufanya kazi pamoja. From just 50 fingerlings, Alexander's fish farming enterprise has expanded to 4 ponds that hold tilapia fish. Nilianza na ile 50 niliyopewa, alafu baadaye nikaweka kama 1000, ikazaana zaana, na hata ikizaana namna hiyo ningekuwa na stoko mingi. Tilapia fish, which is a popular fish delicacy, takes between 4 to 6 months to mature. They thrive in temperatures of between 16 and 35 degrees centigrade. Wakati huu nina samaki kama 4000, na hizo 4000 kuna zingine kiasi kidogo. Kwa mwezi naweza sema mimi upokea kama 8000, kwa sababu samaki moja yangu nauzaga shilingi 100. Ukiuza samaki 80 tayari una pesa. Alex is banking on the rising demand for white meat that has been spurred on by the perceived and proven health benefits of consuming fish. Despite the low input costs associated with fish farming, rearing fish has its unique challenges. Kuna wanyama wanaitwa otter. Na hawa otter wanaingia kama 5, 6, 7. Watatu pande hii, waine pande hii. Alafu wakiingia wanachokora maji, samaki ikija juu kwa sababu ya hewa inaliwa, inauawa. Mpaka hiyo ukifikiria utapata mingi, unapata hakuna kitu unabaki nayo. For now, Alex is enlisting the help of agricultural extension officers to arrive at a solution to contain the menace. And his parting shot to budding fish farmers is, tuwe na mambo kama hiyo ya kutengeneza chakula yetu na tutaweza kufuga samaki sana. Dennis Otieno, Smart Farm.